gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, gear 5, gear 6. Taka kurutisha gear 5, unacheza na freno, unacheza na freno, then brake ndani, unakanyaga clutch haraka, unaitoa, unarutisha gear 5. Ukitaka kutoa tena, unacheza na freno, brake, clutch ndani haraka, unarutisha gear 4 mpaka mahali gari yako itakuwa comfortable. Thank you for watching.